Mimi sitaki story zako, sawa? Nimesema mimi ni story zako by force. Sasa unaniforce kukutaka story zako, hebu cheki mimi nitakuachana na wewe. Unataka story zangu? Ai, wewe, acha kuambia mimi ni babangu. Unataka babangu? Babako ni nani? Kwanza unajua babangu? Hakuna, enda ambia babako, ambia kazini yako, ambia nyanya yako, ambia kila mtu. Ambia watu wa kijiji wote wakuje. Unajua babangu ni nani? Huko msimiti babangu. Tumesema uniache, niache sasa hivi.